Simba kugomea mechi dhidi ya Yanga. Je, walikuwa sahihi? Karibu tena kwenye TFF leo, mimi ni 47 na leo tunazungumzia tukio kubwa lililotikisa soka la Tanzania, Simba kugomea mechi dhidi ya Yanga. Hili ni jambo ambalo limezua mjadala mkubwa miongoni mwa mashabiki wa soka, wachambuzi na hata mamlaka za mpira wa miguu. Je, Simba walikuwa sahihi? Nini hasa kilitokea? Na hili lina athari gani kwa mustakabali wa soka letu? Katika video hii tutachambua kwa kina hali ilivyokuwa, sababu za mgomo wa Simba, athari zake, na nini kifanyike kuhakikisha mambo kama haya hayajirudii tena. Kama hujasubscribe kwenye channel hii, fanya hivyo sasa ili uwe sehemu ya familia ya TFF leo. Moja, maandalizi ya Simba kuelekea mechi. Kabla ya mechi dhidi ya Yanga, Simba walifanya maandalizi ya wiki nzima. Timu ilijitahidi kuhakikisha wapo tayari kwa mpambano huu mkubwa ambao ulipangwa kufanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama ilivyo desturi, timu zote huwa na mazoezi ya mwisho, official training uwanjani, ili kujizoeza na mazingira ya mchezo. Hata hivyo, hapa ndipo mzozo ulianza. 2. Sababu za Simba kugomea mechi. Simba waligomea mechi hii kwa sababu kuu mbili. Walizuiliwa kufanya mazoezi ya mwisho uwanjani. Simba wanasema walinyimwa haki yao ya kufanya mazoezi ya mwisho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, jambo ambalo ni kinyume na utaratibu wa kimataifa wa maandalizi ya mechi. Timu inapaswa kupewa nafasi ya kufanyia mazoezi kwenye uwanja huo ili kujifunza hali ya nyasi, upepo na mazingira ya mchezo. Yanga wanadaiwa kuvunja kanuni. Simba wanadai kuwa Yanga walihusika kwa namna moja au nyingine katika kuhakikisha mazoezi yao hayafanyiki, jambo ambalo waliamini ni ukiukwaji wa haki zao. Kwa mujibu wa Simba, hili lilikuwa kosa kubwa na walihisi kuwa isingekuwa sahihi kuingia uwanjani kucheza mechi katika mazingira yasiyo ya haki. Kutokana na hali hiyo, Simba waliamua kutoshiriki mchezo huo mpaka kanuni zitakapoheshimiwa. 3. Umuhimu wa kanuni katika mpira wa miguu. Mpira wa miguu unaongozwa na kanuni kali zinazopaswa kuheshimiwa na kila timu. Simba walisisitiza kuwa kanuni ni lazima zifuatwe na wao walikuwa tayari kucheza ikiwa haki yao ingetimizwa. Lakini je, maamuzi yao yalikuwa sahihi? Baadhi ya wadau wanakubaliana na Simba kwamba kanuni zinapaswa kufuatwa, wakati wengine wanahoji kuwa timu ilipaswa kucheza kisha malalamiko yafuate baadaye. 4. Ombi la radhi na usimamizi wa maslahi. Baada ya mgomo huo, meneja wa Simba aliomba radhi kwa mashabiki na wadau wa soka kwa usumbufu uliojitokeza. Alisema kuwa uamuzi wa kugomea mechi haukuwa rahisi, lakini ulikuwa wa kulinda maslahi ya klabu na kuhakikisha haki inapatikana kwa wote. Swali kubwa kwa mashabiki ni mstari wa je, Simba walifanya jambo sahihi kusimamia haki zao kwa kugomea mechi, au walipaswa kucheza kwanza na kupaza sauti baadaye? 5. Athari kwa mashabiki na mamlaka za mpira. Moja ya mambo yaliyoibuka ni hasara kwa mashabiki waliojitokeza kwa wingi kuangalia mechi. Simba walitoa wito kwa mamlaka kuhakikisha kuwa wale waliokuwa wamekata tiketi wanarejeshewa fedha zao au wapate nafasi ya kutazama mechi nyingine bila malipo ya ziada. Hili ni jambo muhimu, kwani mashabiki ndio wanaoleta uhai kwenye soka. Uamuzi wa kugomea mechi unaathiri sio tu klabu husika, bali pia mashabiki, wadhamini na hata ligi kwa ujumla. Hitimisho, nini kifanyike? Tukio hili limeleta funzo kubwa kwenye soka la Tanzania. Ili kuzuia hali kama hii siku za usoni, mamlaka zinapaswa kuhakikisha kuwa kanuni zinaheshimiwa na haki ya kila timu inalindwa. Swali ninalowaachia leo ni hili: mstari wa je, unakubaliana na uamuzi wa Simba wa kugomea mechi, au walipaswa kucheza na kulalamika baadaye? Toa maoni yako hapo chini. Usisahau kushare video hii, kulike na kusubscribe kwenye TFF leo kwa mijadala zaidi kuhusu soka la Tanzania. Asante kwa kuwa sehemu ya familia yetu.